Kwa majina naitwa Tom Remy Ongala, ni mwanae na marehemu Dr. Remy Ongala. Nitakuwepo kwa ajili ya kumwenzi mzee Ongala Music Festival tarehe 5, 6, 7 mwezi wa 8. Karibuni sana. Ambapo tamasha inafanyika wapi? Tamasha inafanyika Silver Sands. Yeah, Silver Sands beach site. Mambo mengi yatakuwepo na hatujawahi kuaga na tamasha bovu, lakini tunasema kwamba la mwaka huu litakuwa la kibabe zaidi. Karibuni sana sana sana. Tuendelee kumwenzi mzee. Kumekuwa kuna changamoto kwenye upande wa muziki wa dance. Ndio. Mara nyingi vitu vinaanza afa vinapotea. Mmejipangaje kuhakikisha tamasha la Dr. Remy Ongala linakuwepo ni la muda wote, sio linakuja afa tunaona mwaka ujao alifanyiki? Na itakuwa inafanyika kila baada ya muda gani? Hili tamasha ni kila mwaka, kila mwaka, basi pasipokuwa na changamoto litakuwepo kila mwaka. Na kwa Ongala Music huu ni mwaka wetu wa 4 toka 2018 tulipoanza mpaka sasa. Kwa hiyo tunaamini na tunasema kabisa kwamba Mungu akiendelea kutupa uhai na support zikitoka kutoka kwa Watanzania na wadhamini wetu, basi hili litaendelea kuwepo kwa sababu lengo ni kwamba endelevu, hata na sisi tutakapoondoka tuliache kwa kizazi kingine. Katika tamasha la Ongala Music Festival, tunaongelea muziki. Tofauti na muziki, kitu gani ambacho kinakuwa kinaongeza chachu ya burudani kinapokuwa pale? Kuna nini kingine kinafanyika tofauti na muziki tu? Sanaa kwa ujumla. Sanaa ina include vitu vingi sana, hadi uchoraji, uchongaji na mambo mengi. Tukizungumzia sanaa, ina maana kila aina ya sanaa itakuwepo, ngoma, vitu vingi. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kufanya hicho kitu. Hebu labda pengine watu wangetaka kujua, tutafanya ngoma, tutafanya muziki. Mara mwisho kabisa tamasha lilifanyika wapi na watu gani walishiriki? Na mwaka huu pengine nani ambao wanaenda kusindikiza bendi ya Dr. Remy Ongala katika hiyo Ongala Music Festival? Kutakuwa kuna vikundi gani kama nilivyokuambia? Okay, vikundi viko vingi. Kwa haraka haraka na vile ambavyo viko kichwani kwa haraka, atakuwepo vile vile Taji Mbaraka. Sawa, atakuwepo Sholo Mamba, atakuwepo Sit and the Band. Bendi zitakuwepo nyingi. La kwa mwaka jana vile vile tulikuwa tuna bendi nyingi, hadi mzee wetu vile vile kina Papi Kocha, mzee Nguza, wao wote walikuwepo. Kwa hiyo hata mwaka huu bendi zitakuwa nyingi. Tuna takriban bendi 20 kwa ujumla zitakuwepo. Asante. Mwisho ningetaka uwakumbushe Dr. Remy alipokuwa anatamba. Labda unakumbuka nyimbo gani ambayo ulikuwa yeye mwenyewe alikuwa anaipenda, lakini pia nyimbo imeipenda na sasa inafanya vizuri, hata wewe mwenyewe ulikuwa unategemea utaimba? Nyimbo za mzee ziko nyingi ambazo moja tu. Ziko nyingi na kale alikuwa anaipenda. Yaani tuseme muziki asili yake wapi? Kalola, Mariamu wangu, narudi nyumbani. Zipo nyingi sana ambazo mimi binafsi favorite song, na sio favorite tu, lakini ni nyimbo ambayo nikiisikia tu kokote, yani lazima feeling flani ije. Kipenda roho, hebu nipe kidogo. Kipenda roho ula nyama mbichi. Kipenda roho, kipenda roho ula nyama mbichi, kipenda roho ni ola siki akipenda napenda. Kwa hiyo hizo zote zitakuwepo na mimi mwenyewe binafsi nitakuwa nimesimama kwa ajili ya hiyo.